mwalimu. Akili kubwa ya waziri junior katika kuchagua lengo. Salum Chuku. Nafasi nzuri. Washambuliaji kule na kule na kule ndani. Wanaandika bao toto African. Goli la ajabu kabisa je. Alikuwa ni makosa ambayo alifanya na mabeki wa Simba kumwacha huyu waziri junior kumpiga kichwa ambacho kirudi kama setup kwa waziri junior ambaye alifanya funga goli zuri. Kwa hiyo Simba wamefanya uzembe mkubwa wakati Jordan John anaitanguliza waziri akiwa peke yake, lakini hii lazima mpe pongezi namna ambavyo amejiposit kufuata ule mpira na kwenda kucheza. Waziri Junior Shentembo, bao lake la pili kwenye mchezo wa leo wa playoff, na alisema Peter alipoichukua tu akatazama akamwaga maji
Waziri Junior Shentembo akapiga kichwa kinaenda kambani, goalkeeper anabaki ameshangaa. Tazama, walinzi walikwenda yoani lakini wakazidiwa maarifa na Waziri Junior, piga kichwa ambacho kinakwenda kambani akiwa na mabao 12 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara iliyomalizika, lakini akiwa ameanza safari ya kuangalia namna gani anainusuru mbao na kichapo. Waziri Junior kichwa cha viwango pale pale aliposimama goalkeeper amesindikiza. Kutuliza na kukunjuka shuti ile kwa mguu wa kulia.